Tango kadogo, hata si kadogo ni mingi. So unaelewa? Hii itatusaidia sana. Saidia wale vijana. Sasa tunasema Mungu ambariki. Ndio ametuletea hiyo. Asante. Tunaona. Barikiwe sana. Mpige makofi tafadhali. Barikiwe. Tutasema hapo kwa katuni, lakini lazima tuonyeshane. Ubarikiwe sana. Sasa hii bridge nitaandika mahali hapo Latini. Nawaletea paint. Kala yako ni yellow. Yeah. Andika hapo, this bridge was supported by Muite bridge Latino na jina ule mtoto. Mtoto anaitwa nani? Mtoto anaitwa nani? Anke Munto. Anke Munto and Latino bridge. Yes. So ametupatia hiyo. Wacha tumuonyeshe. So engineer, Unajua sasa mambo sio. So hii tukimaliza tunaruka kule. Huko tulikosa ile chuma kidogo, umeshamtoa maji tena imerudi lakini bado tutarudi. Chuma imekuja. Thank you. Makofi ya chuma bwana imefika. Thank you. Kabisa. Hata ile ilikuwa ingekuwa imeinuka kama hii. Kama hii. Ndio sasa hii tukishainua. Ukipata ile na tulikuwa tunazama tunaiseti hapa, tunafunga kamba na ile ya huko. Hii karibu kuisha. Imeisha. Imeisha. Kufunga tu. Hii ni kuweka tu cement. Kuweka hapa. Ile nati, unasema nati za kufunga daraja. Sasa mpaka sikuje hapa. Zichome hapa ndani. Ziko hapa. Sasa matunde Kisii ndio. Siko. Kwa bila demu. Ndio anaelewa mahali sipo. Hapa mahali. Ndio anaelewa. Wale nimechelewa. Tumeletewa pesa hapa. Sisi tuchukue nati. Ndio. Sasa hii tunamaliza pamoja na hii chuma. Yes. Sasa Ni ana. Latino. Jupi pesa ni storage. Nilishamaliza Una storage. Okay. Ulipata hiyo ya dosi ndio? Hiyo iko sawa. Ni nini tunahitaji? Ndio nilimuuliza na kunijibu kama mtu layman. Tukue na frame. Si bridge. Tuone chuma, acha niseme kama mtu wa kawaida. Tuone chuma iko juu ya maji. Sasa je, tunahitaji kwanza ni kuweka ile base ikae kama hivi. Chuma sisimame kama hizi na tukoroge kitu kama hivi. Ndio sasa tuweke iende pale. Lakini kama tunaweza weka temporary, tunahitaji tuweke miti ya kuzuia hiyo chuma ikae juu. Hii ikiendelea kukauka. Okay. Sasa tunajenga tukiwa juu ya miti. Baadaye hii kishakauka, tunaangusha miti daraja inabaki. But unaweza ona frame ikiwa chini. Frame hata ukitaka frame unaweza kuiona chini. Ikiwa chini. Frame iko na shida ya stima. Ingefika stima inasumbua kidogo. Utaiona ikiwa chini. So stima ni tuongeze wire. Wire ishafika. Inasumbua iko chini. Iko chini. Ingepatikana generator ingekuwa vizuri. Ule mtu wa jana madam anasema wacha jaribu lakini hapo kupata. Hapo tena. Wewe Dubai nawe nini sio? Deno. Kwenye tulinunua waya kuna generator hapo. Nakwambia Deno. Unaweza komboa hiyo ama kununua? Kukomboa. Ananunua peleke wapi? Unachangia bridge zingine. So ambia Deno tunataka generator. Tukienda naye hapo kuna generator. Ndio? Mzee. Aya Daniel. Mimi sitoki Kisii. Niko huko mpaka tumalize. Asante, karibu Kisii. Wacha tuende tulete. Mtamaliza na huyu ile vitu yenye nataka, ile machuma yenye nataka. Hata tutaenda naye. Yes. Wacha tuende naye. Wako pamoja hapo. Haya. Haya, uliona kwa nini baiwe tuweka. Stima ishakuwa. Nataka tutafanya kabisa sasa, sio jana tutafanya. One long video na document. Bro, hebu niongee hiyo, nataka kuchukua video. Tuende hapa. Tuende kaza tuende hapa kwa tuende bro. Tena kushikilia. Sawa, tuende mama. Tuende. Bro, wewe utakata. Twende mama yako. Space man, space.
Sote ni record na yake. Tutumie. Nini Sote loro ni kuingisha. Sasa mama, mnafanyia wapi hapo? Hapo. Anaonyesha nini setup yote? Mama, tuende basi. Nataka pia ujipinde. Mimi nataka ile tuli tupige na yeye picha. Na naambia wamesimu yangu hivi. Na naambia nimwambie ni Latino. Lakini anakaa kama nipige picha na Eric. Nataka nipige picha moja na Eric. Sasa by the MTV ndio aku kabera ya te pai. Soka. Tueleze vile mmeanza siku, vile Eric Omondi amefika hapa, nyinyi kama wana kijiji mnasikia aje, mambo kama hayo. Kusema ukweli vile umeona nimebeba hii kijiko, niko na roho ya kufanya kazi tangu asubuhi. Kwa vile hii daraja imetusumbua kwa muda. Sasa hata tungekuja tuletee material, tungefanya kazi bila kuitisha hata kitu. Lakini kwa vile ya nguvu tupate sabuni, tutalipo kitu kidogo, tuende kwa nyumba, hata kesho ndio tuamkie tena, tumalize hii kazi. So hii daraja tumeona sasa iko na manufaa hii siku zijazo. Kwa vile hii barabara hii kitengenezwa, hii njia ndogo itapanuliwa kidogo, na hii pande hii hata pikipiki itawasapita hapa sasa. Hata ukiwa na mzigo kutoka kwa soko itawasafika hapa, ikiwa ni mlimo mtu uweke mzigo kwa kichwa uende kwako. Lakini itatusaidia kwa vile itakuwa karibu, ili tusaidie watoto kama hawa. Unaona vile wanavuka, lazima wakuwe na mtu mkuu wa kupitisha. Lakini sasa ikikuwa mtoto ataweza kuja peke yake ashikilie afuke ng'ambo. Kwa hivyo hii iko na manufaa mbele siku zijazo. Tena tunashukuru Eric Omondi bila amekuja, Mungu amsaidie na amufungulie milango tena. Na hata wenye wanatoa kitu kidogo kutoka kwa mifuko yao wanamsaidia pia, na yeye atusaidie. Tutaona Mungu atafungua milango na vitu zingine kama barabara. Hata watoto wakienda shule kama sasa hapo tutapata kuna watu wengine masikini, tupate hata mtu awasaidie ili tuendelee Kenya yetu iendelee mbele. Lakini kwa hii kijiji tumeshukuru sana, na vijiji vingine ikiwa viko na shida, ili Omondi akiweza, Mungu atamfungulia na aendelee kusaidia watu wengine. So hao watoto mmekuwa mkiwafunza kufuka ama inakuwa aje? Ni wakizaliwa mnawaleta hapa mnaanza kuwafunza? Utapata wale wakubwa wenye wako klasi ya juu, unampatia, unamwambia pita na huyu mtoto, anasoea hivyo, sio kufunza mtoto. Mzazi hata toka kwa nyumba kuja kufunza mtoto bila anafuka. Ni wale wenzao wakubwa ndio wanajua kupita, ndio tunawapatia, wanavukisha, tena jioni wanakuja na wao. Lakini ikibidi ikiwa una mtoto wa kusaidia wako, unamleta tu, sio kumfunza, kumfukisha tu. Siku 2-3, wiki 2, utapata amezoea na yeye ameanza. Na viongozi wenu nafikiria washaona hii video kwa mtandao.
wameweza kufika hapa angalau waweze kushuhudia. Wamefika hapa hata kurespondi, hata saa hii hata tukimpigia simu saa hii hata shika simu kwa vile anajua chenye tutamuuliza. So ya mapunge, MCA, hata chifu alifika hapa, ni vile alisikia sasa kwa vile ako na mambo ya hii ya serikali sasa, ndio sababu alifika tu kuona kijiji yake ile kazi gani inaendelea. Lakini tukimwambia aitishe hata watu tuite watu wakubwa watusaidie, yeye hana acha. Hiyo ndio nimesema ukweli kabisa. Hata angekuwa hapa ningesema akiwa. Sioni watu wetu wakitusaidia. Sasa mtu anatoka mbali na kuja kutusaidia. Okay, sawa sawa. Tumeshukuru.